Hata sijauliza majina. So tuambieni majina zenu. Mimi naitwa Kilvard Kopi. Naitwa Nikki Girl. So we made it for how long? Tumedate date for 1 year. Uko sure umedate for 1 year? Yeah, ni 1 year tu. So hii testing tunafanya leo, tuta deal na simu zenu. So naomba mmo exchange simu zenu. Mko comfortable? Yeah, no problem. Uko sawa? Uko sawa. Na nini hata unakari kama uko sure? Uko sawa, ya shida. Aya, wewe badilisha nini simu? So tuanze na ya deal. Aina password? Sijaweka password. Enda kwa text. Haya, tafuta anything unaona. Inaka fishi hivi, tunasoma, tunafungua, tunasoma. Kwa sawa. Enda kwa WhatsApp. Enda WhatsApp, WhatsApp. Na inaka unajua kwenye unataka. Kwa sawa. Oi, kwa sawa. Hebu tuangalie picha zake. Aulizi hata huyu ni nani? Hey babe, huyu ni nani? Huyu ni best yangu. Hey, best ameweza kuniliko. Surely babe, si ni best. Tunasoma na yeye. Na picha zangu mbona sizioni? Nimeziweka kwa galeri yako kwa kivyako. Si unajua baby boo. Aya, mfungulie aone picha zake. Kumbe ni kweli. Hebu tuende kwa calls tuone. The last person naona ni mimi. Ni wewe? Yeah. Sasa hapo wewe uko hapa uko sawa ama kuna kitu kingine unataka kuangalia? Kwa sawa, mimi na tumalize tu. Acha sasa tuende kwa yako. Haya, tuende kwake. No, unajua password? Kai, babe, kwani uli change password? Sasa, nilisahau kukuambia. Acha nimwekee. Babe, inakuwa aje uli change password? Si jana tu tulikuwa nimeingia. Ni venye kuna mario fulani alikuwa ameweza kushika simu yangu ndio maana nili change babe. But ni rahisi tu. Haya, yeah, sawa. Hey, yo password ni ndefu. Shaki ya sijaji. Aya, unataka tuanze twende kwa picha, tuangalie picha. Naona tu picha zenu. Yeah, picha ziko poa. WhatsApp. Ndio WhatsApp. WhatsApp. Hebu type hapo I love you. I love you. Kuna Airtel ni nani? Kuna message imeingia. Si unaiona Airtel? Kwani Airtel ilianza kutumia watu hizi messages? Airtel. Ati nime miss periods. Ati mbona una snob? Kwani babe, kuna mtu wa Airtel unaongeanga naye hapa kwa simu? Ni mistake na wame mistake na. Kuna message sini. Si unaiona? Hata mimi naona. Si ni imekuja hapa Airtel. Airtel, nime miss period. Airtel. Sasa huyu ni nani babe mnaongea na yeye? Babe, ni nani huyu surely? Ni nani? Ni nani huyu unaongea na yeye? Hizo miaka zote tumedate. Sasa mwaka mmoja unaita miaka. Hapana, kwangu it's so precious. Hapana, hii ni Airtel na anasema nime miss periods. Mbona unani snob? Ni nani huyo? Shika simu yako. Give me my phone. Sikiza, surely. Mimi unanicheat. Unanicheat. Hadi unanicheat mimi surely. I'm done. Ndo imeisha hivyo. Mimi na wewe imeisha. Okay? Babe, no, don't. Babe. Unasafisha soko sasa bana. Unasafisha streets. Na nirudisha soko sasa. This is cat coming. This is